My name is Gitirian Onjiko. I'm a student at Rift Valley National Polytechnic. This is the condition of our roads enye tunapitia sahi to access our school because mali tunaishi ni near the school enda. We are forced to kutumia the ngazis na ukiziona ni zambao. So zineza anguruka anytime, ineza vunjika anytime, alafu ineza hurt the condition of one of us. So tunaaji the government wa juu walikuwa wamekuja. Tunawa aji wafanya haraka because we have some schools, some primary schools zenye zinakuwa affected na hizi. Kama hapa juu kuna school pia ni mnasikia wakiimba. So tunawa aji harakishe mwate ku put the our lives at stake. Okay, government walisha kuja and they saw the condition. So tunaweza wa aji muwak first kwa sababu hapa juu kuna a primary school na kuna watoto wenye wanapita wadogo. So tunaweza wa aji warakishe maybe msingoje until something serious ifanyike kwa students. Okay, so ni kubwa hadi kuna ime affect a wall ya nursery school. I wish ningekuwa na wewe kupita the other side. So have like the wall ya nursery school iko kwa nini kabisa ime preventio na gardens. So Sorry.